sio kiatu kali hiyo. Unakuwa unatoa ka sauti sasa. Yo. Ina mangapi? Kipazi? Hebu check check hizo za juu juu hizo. Sasa bwana nataka kama hivi namba 3. Hapo ingekuwa kwa kile namba 3. Ingekuwa kaliaje? Sawa. Eh. Bwana sana hiyo. Hebu hiyo ya juu hiyo kiatu gani hiyo? Hiyo hiyo. Hiyo. Kwa sana neti. Hiyo kiatu kali hiyo. Kali sana. Hiyo hiyo mtumba hiyo. Kweli? Hiyo mtumba. Kakere. Wewe natosha. Natosha. Fanya hivi.